niko naye Yusuf Jayara kupata uchambuzi na udadavuzi kiufundi kabisa kuhusiana na dabi hiyo ambayo imekuwa na maneno kwelikweli, lakini pia ikitarajiwa kuwa na upinzani wa hali ya juu kutokana na kile ambacho kimetokea pale visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa fainali ya michuano ya Muungano, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa 1-0 katika dakika za nyongeza mara baada ya mchezo kutamatika kunako dakika 90 kwa suluhu, kwa maana nyau bila kufungana. Yusufu, habari yako mdogo wangu? Namshukuru Mungu ndugu yangu, mambo yanakwenda bana. Sisi tuko vizuri sana. Habari za Dar es Salaam huko? Aiseni njema. Habari za huko ulipo? Mimi niko vizuri. Dar es Salaam inasemaje huko bana? Hali ya jiji ipoje mpaka sasa? Ndugu yangu, joto la dabi inazidi kupanda kwa sababu ya kile kilichotokea pale visiwani Zanzibar, na ni siku mbili pekee zimepita baada ya fainali za Muungano pale visiwani Zanzibar kupigwa Simba na Yanga. Mara hii ni ligi kuu Tanzania bara, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho. Joto limezidi kuwa kubwa kutokana na matokeo. Baadhi ya mashabiki kila mmoja akifurahia kwa wakati wake, mwingine pia akilia kwa wakati wake, lakini kwa hivi sasa hali ilivyo inaonekana ni kama Young Africans anakwenda kwenye huu mchezo kwa lengo la kutaka kwenda kulipa kisasi kutokana na kile kilichotokea pale Zanzibar, lakini Simba anahitaji kwenda kuthibitisha kwamba kile kilichotokea pale visiwani Zanzibar haikuwa ni kwa bahati mbaya. Kwa hiyo joto linazidi kuwa kubwa, na hilo linathibitika hata idadi za tiketi zimetangazwa jana, lakini mzunguko ikawa ni sold out siku ile ile ya jana. Sasa hivi nilikuwa naangalia VIP na VIP zipo kwenye asilimia kubwa sana kwa siku ya leo, zinaweza zikakata. Kwa hiyo hali si shwari, kwa maana ya joto linazidi kupanda kwa ufupi, hali ambayo inajaribu pia kupelekea mvuto wa dabi yenyewe. Naam, sasa tugusie hapa kidogo kile ambacho kilitokea katika mchezo uliopita, kwa maana ya Aprili 29 kinaakisi dabi hii nyingine kabisa katika mchezo huu ambao utapigwa siku ya kesho. Pressure itakuwa ni kubwa kwa timu zote mbili, ugumu lazima uwepo, mbali na kuwa muda wa maandalizi umekuwa ni mchache kulinganisha na nyakati zote ambavyo imekuwa, lakini naamini bado ugumu utakuwa pale pale, kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kuwa kama kwenye engo ya kisasi, lakini wengine wakitaka kwenda kuthibitisha haikuwa ni kwa bahati mbaya kwa maana ya Simba. Lakini ugumu pia unakuja kwenye kama Young Africans atadondosha alama, manake game itakuwa ni alama 2 dhidi ya Simba, na ukumbuke ana mchezo dhidi ya Azam FC ambao pia ni miongoni mwa michezo migumu. Kwa hiyo ili kujihakikishia nafasi ya kuendelea kuweka gap baina yeye na Simba, anahitaji kushinda mchezo wa kesho. Lakini kama Simba anahitaji kumkaribia, basi Young Africans anapaswa kwenda kushinda kwenye mchezo wa kesho. Ugumu uko hapo. Lakini kwenye swala la kimbinu kwa maana ya makocha, nafikiri binafsi nimeishuhudia Simba ikiwa bora sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye ligi kuu ndani kwa msimu uliopita akishika nafasi ya pili kulinganisha na msimu juzi ambao alicheza nafasi ya 3. Lakini wamepita pia makocha wengi wenye uzoefu mkubwa na madaraja makubwa, ikiwemo kina Zolan Maki, kina Pablo Franco, Robertinho na makocha wengine. Lakini naweza kukiri kwamba moja kati ya makocha ambao ni bora kuwahi kutokea kwa hivi karibuni ni Steve Barker, kwa maana kwenye mashindano ya ndani ukimtazama amekuwa na wakati bora sana. Ameingia kwa muda mfupi sana, lakini ameshabadilisha ile atmosphere nzima ya kile ambacho kilikuwepo chini ya makocha waliopita. Alianza Fadu, akapita baadhi ya makocha hapo, lakini yeye alivyokuja alihitaji wachezaji kadhaa na akaweza kupatiwa wachezaji. Na unaona katika wale wachezaji ambao wanaanza first 11, wachezaji karibia 6 wote wamefanyika kwenye dirisha dogo. Hii inathibitisha kwamba ni namna gani ambavyo kocha mwenyewe alikuwa na jicho la kuona wachezaji ambao aliamini wakija hawatakuja kwa kubahatisha, ukilinganisha pia walikuwa katikati ya mashindano. Kwa hiyo alipata mwezi mmoja wakati timu zipo kwenye mashindano ya AFCON, akaweza kuwapa kile ambacho yeye alipaswa kukitoa kama kocha. And then kwa namna moja ama nyingine unaona ni kama wachezaji wamekipokea kwa asilimia kubwa, wamekuwa wakithibitisha. Kwa hiyo binafsi nakiri kwamba Simba imepata kocha ambaye
anajua kwanza kuzicheza hizi dabi, lakini uwezo wake wa kusoma kile kinachoendelea ndani ya uwanja umekuwa ni kwa asilimia kubwa sana, jambo ambalo limemfanya Simba kwenye dabi zote mbili aingie kama timu ya kwanza, kwa maana wakati anaingia anaonekana ni kama timu ya kawaida, lakini baada ya dakika 90 umekuwa ukiona namna ambavyo watu wanamjaji. Kwa hiyo kwa hivi sasa ametengeneza ile heshima ambayo ni kama ilipotea, kiasi ambacho kinawafanya hivi sasa Young Africans wanapokwenda kucheza na Simba wawe na heshima kulinganisha na mechi kadhaa zilizopita kipindi cha nyuma walipokuwa wanaenda kucheza na Simba. Ni kama alikuwa anaingia kama timu ya kwanza kuanzia nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja. Lakini this time unaona ni kama kuna nyakati Simba ana posesi sana, ana ile nidhamu ya kujua kabisa hii ni mechi kubwa, lakini ana wachezaji ambao inawezekana tukawa tunawajaji kwenye engo labda umri au experience, lakini tunapokuja kwenye swala la nini ambacho uko nacho kama mchezaji, bado Simba imekuwa na nyakati bora. Ina wachezaji wengi sana ambao wana uzoefu wa kucheza hii dabi ya Kariakoo, lakini kwa namna ambavyo wanatekeleza majukumu yao uwanjani ni kama walikuwepo misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo mbali na kuwa kwenye hizo engo ambao nimezungumzia, lakini naamini bado ugumu wa mchezo utakuwa pale pale. Yanga watahitaji kwenda kuwafanya Simba waonekane kuwa ni timu ya kawaida kama ilivyo siku zote. Ukilinganisha pia matokeo ambayo wameyapata pale Zanzibar, itawafanya wawe makini zaidi, hali ambayo itapelekea pia mchezo kuwa mgumu. Kwa hiyo inawezekana tusipate kile ambacho tulikipata pale Zanzibar kwa asilimia kubwa, kwa sababu ya muda mko, namna ambavyo wachezaji wanaweza kubadilisha ile mentality kwa haraka kutoka kwenye nyakati walizozipitia, waidha ni za fulama ngumu, kuswitch kuja kwenye hii dabi ya Kariakoo ya tarehe 3. Kwa hiyo kwenye hizo engo zote tutegemee mawili, kwa maana tunaweza tukaishuhudia dabi bora kuliko ile ambayo imechezwa pale visiwani Zanzibar, ama ikawa ni ya kawaida kuliko ile ambayo imechezwa visiwani Zanzibar. Mbali na kuwa binafsi naamini kabisa ile mechi ya tarehe 29 ilikuwa bonge moja la mechi, kwa sababu ilikuwa linaenda kuamua bingwa, lakini pia tukitazama makocha namna ambavyo walianza ama wali-apply mbinu zao, ilikuwa inathibitisha kweli ni mechi ambayo ni ya fainali. Kwa hiyo tusubiri na kuona namna gani ambavyo makocha watakuwa tayari kwa switch wachezaji wao kisaikolojia kutoka kwenye kile kilichotokea pale visiwani Zanzibar na kuwarudisha upya kwenye ile mentality ya kufikiria hii ni dabi nyingine na tunapaswa kuishinda. Yes, Yusufu, nataka kidogo pia tugusie hili. Steve Barker ameongoza Simba katika baadhi ya michezo mikubwa ikiwemo michezo 4 ya klabu bingwa barani Afrika, akipoteza mchezo mmoja pale Tunisia, lakini akipata sare Dar es Salaam, akipata sare pia kule nchini Angola dhidi ya Petro Atletico, akishinda dhidi ya Stade Malien Dar es Salaam pia. Lakini pia ameongoza Simba dhidi ya Yanga visiwani Zanzibar katika mchezo wa ligi kuu, lakini pia dhidi ya Azam Football Club mchezo uliopigwa Chamazi. Barker ameonekana kuiweza michezo mikubwa ya namna hii. Ipi siri yake kubwa na ipi silaha yake kubwa kuelekea mchezo huu? Nadhani silaha yake kubwa ni ule uwezo kwa kufanya machaguo ya wachezaji ambao wanaendana na mechi husika, lakini pia sio tu uwezo wake wa kufanya machaguo. Amekuwa ni moja kati ya makocha ambao wana uwezo mkubwa sana wa kusoma kinachoendelea ndani ya uwanja na kufanya maamuzi ambayo anakwenda kuleta waidha impact ama anakwenda kuleta athari kwa mpinzani, kwa maana yanaenda kuleta athari moja kwa moja kwa mpinzani. Ukitazama katika mchezo uliopita, ameanza na baadhi ya wachezaji kama kina Dickson Kibabage na baadaye akaweza kuwatoa. And then angalia ile movement ambayo inapatikana ile penalty ilianzia kwa Anthony Mligo, huyo ambaye pia hakuanza. Kama unakumbuka kwanza Anthony Mligo alipewa passing kutoka kwa Libasi yeye, then akapiga shoot ambayo lilirudi kwenye ilikuwa inarudi kwenye nje ya box. Yes, ikakutana na Chama pale. Kwa hiyo unatazama hata anafanya maamuzi ya kumtoa Rasami Kante and then anamtoa Kagoma, wachezaji ambao wamekuwa na hiyo sifa ya kuilinda back four, na muamini Neo Maema pamoja na Ino Luemba kusimama kwenye hilo eneo. Lakini tazama
baada ya kukuwa na changamoto yoyote kwenye namna gani ya kuzuia, zaidi ilienda kumwongezea utulivu kwenye eneo la katikati. Passing za Neo Maema zikawa zinaleta athari ya mpinzani moja kwa moja. Kwa hiyo kwa ufupi unaweza ukazungumza ni moja kati ya makocha ambao kimbinu wako fiti, lakini pia uwezo wao wa kusoma mpinzani, namna ambavyo anacheza na madhaifu yaliyopo, kwenda kuongeza kile ambacho yeye anaona kimepungua kwenye kikosi chake. Amekuwa superbu sana kwenye hiyo engo. Binafsi sina kipingamizi, kwa sababu amenithibitishia kwenye baadhi ya mechi, mbali na kuwa dhidi ya Azam alipata sare, lakini ukumbuke mechi ya kwanza Simba alipoteza pale uwanja wa Benjamin Mkapa, na alikuwa anaenda kucheza ugenini dhidi ya Azam, lakini akaweza kupata pointi moja. Kwa hiyo tafsiri ya pekee ni kwamba amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kusoma mpinzani, kujua madhaifu na ubora uliopo kwake, then kuchagua sasa wachezaji ambao anaamini kwa asilimia kubwa watacheza kwenye kile ambacho anakihitaji, kwa maana wawe na uwezo mkubwa wa kuzuia athari ya mpinzani isilete madhara kwa upande wao, lakini pia kuwa na impact ambapo wanafunga safari kuelekea kwenye lango la timu pinzani. Bana Yusufu, utabiri wako kwenye mchezo huu tumalize na hapo. Unahisi nini kinaweza kutokea kwa ufupi sana? Binafsi naona wakigawana alama moja moja. Umeamua kusimama kati? Hii ni 50-50, kwa sababu nguvu kubwa ilitumika kwenye mchezo uliopita na baadhi ya wachezaji tukaona ni kama walishindwa kuendelea na mchezo kutokana na energy ambayo aliitumia. Ni mchezo ambao ulitumika nguvu kubwa sana. Kwa hiyo sidhani kama tutapata kile tulichokipata kwa 100%.